ardhi vile inataka. Na tukielekea kaunti ya Kiambu, serikali ya kaunti hiyo ya Kiambu imeamuarisha kufungwa kwa jaa la takataka lililoko Ndumberi, eneo bunge la Kiambu, baada ya kampuni kadhaa zinazofanya kazi ya kuzoa taka kudaiwa kulitumia eneo hilo kama jalala baada ya kukusanya takataka mitaani. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya wakazi wa mitaa iliyo karibu na jaa hilo kulalamikia uvundo unaotoka katika sehemu hiyo ya jalala, huku wakazi wakisema tayari wana hofu ya kupatwa na magonjwa yanayotokana na mazingira machafu. Kulingana na waziri wa mazingira na ugavi wa maji kaunti ya Kiambu, David Kuria, watakaopatikana wakitupa marundo ya takataka sehemu hiyo iliyopo katikati ya nyumba za makazi watachukuliwa hatua za kisheria. Eneo lenye jaa hilo ni ploti ya serikali ya kaunti na inafaa kutumiwa kufanya miradi ya serikali kwa manufaa ya wakazi. Tukipatikana hapa tutamshika na tutampeleka katika makoti kulingana na sile sheria tunayo. Lazima ajibike, na hiyo ni onyo board inaanza sahi. Iko na faini karibu ya milioni moja kwa mtu ambaye analeta takataka ambapo pahali ambapo si pacha tengwa kama ni pahali pa takataka.